Mahali wawili ama zaidi wanakutana, uwepo wako Bwana ni mwili wako mfalme. Bwana neno lako linasema ya kwamba ni jinsi gani ilivyo vema. Mt Elgon ambayo imehudhuriwa na naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya to overflow. Bwana pia ni kwa nehema. Tuna nehema pia ya kusonga mbele. Tunaza nehema ulionayo ili utafute nehema inayozidi. Nehema na kweli. Kwa hivyo kile kinahitajika vile tumesoma katika somo letu la kwanza, Mungu ambazo amekwisha kuzitenda kwa wewe wote. Mungu ni mtu anayeajabu. Hatazami masomo, hatazami unene, hatazami wembamba. Mungu akupe nehema inayozidi ile nehema ambayo kuona kwamba waweza kuandika ukurasa upya. Mungu apende kila mtu unalolifanya na atafanuzi ambao unamwishia Mwenyezi Mungu. Awe mzee wa umri, anataka mtu wa kumshika mkono. Just believe God is Mungu akusamehe maovu yako yote. I say maovu ya watu wa Bungoma, watu wa Kenya, ukiwamo ndani naibu wa rais nao. Na amani ya Bwana inapendeza watumishi wake. Na zetu jinsi tajenga makanisa zetu. Na nashukuru Mwenyezi Mungu anavyotufundisha katika andiko akisema hivi. Hata minds tumepewa macho ya kiroho, tumepewa macho hata mwili na mtu. It's my prayer za saba of the most kitu kitafanyika chini ya mbingu bila mimi Mungu kufunulia watumishi wake. Hivyo nataka kusema karibu. Hapa tumepanda vizuri sana. Lakini jambo moja, Deputy President, shida ambayo tuko nayo, nataka usonge pia uje mlima. Na pia tena paka St. John. Sisi hapa Kopsiro, hayo mawili peke yako sisi kama hazulas. Hiyo ikitengenezwa sisi shares yetu itakuwa ime. Inachukua population ya 850,000 people. Na hatuna mashini zote. Watu wetu wako, mheshimiwa